Una cheki? Eh, nitumie kwa hii namba. Eh, sahi sahi. Buda kumbe unashangaa viambo. Embo gani mimi ndio nanyanyaka wifi ya hapa bro. Wifi gani na mikono imejaa maji. Zii, silikuwa naoga hapa kwa taa. Hapana. Hizi masabuni zimejaa hapo. Sabuni gani bro? Wewe ndio video changi. Mimi niko naye. Hai. Sikia hizi vyombo si chafu. Nitaweza ziosha huko. Hadi spiki sahi. Spiki sahi.